kwanza cha kwanza kama niliendaka Tanzania objectif ya kwanza ilikuwa kwenda fanya collabo na Christian Bella pia kufanya trip na Duli. Ya pili niliendaka kufanya media tour kukutana na watangazaji. Cha tatu niliendaka juu ya ile concert ya Fally Ipupa. Ilikuwa parmi watu wenye wamepasha mwake hiyo na partie ya Tanzania. Na cha nne nilikuwa naenda nifuatilie nione game ya Tanzania kisiko. Ya, mungi nilikuwa na nilikuwa pale kufanya uchunguzi uchunguzi nione bali evoluwe ya emu mwende ya muziki pale partie ya Tanzania. Kenya ilikuwa ni mambo ya business. Nilienda tu juste ilikuwa ni nilienda ni fatu jour même mboni batu ni kukumbana kanaye hapo pale pe Tanzania. Après mama Dangote pour une poste donc akaona kayo publicité ba kwa business watafanya partie ya pa Burundi ni ba Hindi ndio waliniona hapa bakani contacter kwa tia Instagram me bakaniomba twende Kenya tuongee na boss wako kisha baadaye tukarudi. Ya badala yako yote kipi ambacho nilichosoma huko? Ok, kwenye mimi nilisoma Tanzania, niliona kwanza bako na donc bako na bidi sana. Ni watu wenye wanajituma kwanza sana mmoja ya muziki na ba journaliste bao ni watu wenye donc bako mouvementé sana. Bako mouvementé sana donc ama penda ki baachi mali kaya yoyo kidogo. Abana ta kuyo, ama ki abana ta muda na yoyo kidogo. Kingine kenda sema niliona partie ya Tanzania kisi nilijifunza sana sana kote ya ya beef. Beef ya artiste musicien banakoka banacheza na kilo ya population parce que niliona pale ya pengi sana au mnaona kwa walevo au wanachimizana na wabijaku mimi bakikutana na hivi ni marafiki sana mimi banacheza tu na réseaux sociaux kwa fan nini non mais donc ma beef yabo ni beef ya business sio beef ya mbaya. Ya wanabifanyaga tu vile kwa internet mimi bakikutana na hivi ni marafiki sana. Nakumbuka mule mwevelema ya Alikiba nilikutana na wale ba omi walikuwa mule me ukiangalia wale ba omi na hawa watu ya wale ba Alikiba unaona kama ni deja aliko kote moja me unaona ke bali participe mwevelema ya Alikiba c'est ça Mr. Chapin. Tulikuwa naweza nikasema tusikwe tunapakala samoya makosa tuipakali mafuta. Bien sûr, il est fatigué le rito. Nika sikia eti siwi champagne uliongea unatoa sili siwi ni na nini. Mu muziki ya kwa kisi. Ile tu tunafanya hapa kwanza saa hii dunia mzima kwa tuona. Na hakuna mwenye ajui kama mu artist musicien tu kuna problem. Kila mtu mko kwa mwanajua pia. Ya ni sa mkwa pa entre les artistes et utavisikia entre les artistes. Bifa, liyazo, utavisikia uku champagne, bifamba. Leo sai, metule kwa. Entre nous les artistes, donc tu sais quoi? Toi tu on a entre nous les artistes, on a quitté qui en dégue. Ça. Na kama mimi niliongea, sio mimi ndo wa kwanza niliongea. Mimi kila siku mimi nasemaga na bwana fata mara mingi sana example kwa Farias. Na Farias mara mingi akiongea kitu, anaongeaga na anatoa message, tunaona kama watu watamwatake. Mimi kwa mtu mwingine aliongea, anapata attack. Hii neno nilisema kwanza Farias alishawahi kuisema wakati aliorganize nani Bantu Boy iliweza organize evenement ikaitisha ba artiste musicien kuko ba artiste ya Rubiada. Farias akasema kwamba tu Bantu Boy organize kuko ba artiste ya Kubuya. Donc entre nous les artistes kuko ba hypocrite. Mi wakati nilikuwa nafanya interview Tanzania objectif ya kwanza nilikuwa nawaambia que Burundi tuna ba support ya 100%. Misikeni tunaipigana sana. Lakini mwe huko mpiga ni muziki ya Burundi. Na kama ba artiste ya Burundi wa kifama yvene mao, paski muziki ya Burundi ya pigi wakio. Sa wakati tunapa support, join na mwesi musitu support. Unaelewa? Asa mea, kuna kwa, normalma, kuna kwa bizu na kwa vibara. Sani unasema vile, mi peki sasa, nikasema kwa kukumusha, nika kukumusha sa ba artiste wetu. Nika kukumusha ba artiste wetu. Nasema hivi, lakini si ba artiste na siye, atupenda naki. Kuna wakati mwa kukua yvene mao ya nani, ya G-Max. Et puis Famba alikataraka kasema hata shimamia hiyo show mie nikiimba. Alisemaga, alimwambia T-Max na lapa mbele ya Mungu T-Max champagne akiimba kwa hiyo venema mie sita shimamia hiyo show.
Mungu témoigne, na bisema mbele ya media na anavijua yeye peke. Timasa akanifuata akaniambia au champagne na kuomba vraiment kama mtarubala usamaha kama mtakama hivi na hivi na hivi. Nikamwita nikamwita fama, sitaki problem, tukaongea. Me akaambia tena Timas na kulapia mbele ya Mungu. Champagne tu kikomo isho. Hapo deja ile kama ni demi yoga kama ni tuma ni yoga nipita swali. Hapo tunapendana tupendane. Si tunaoiana risk. Mufano ingine hata kama ni problem hapa, ni problem ya kuongea tu entre les artistes. Na mmaliza. Bosi ni mwana mimi simkuli muhali parce que Bento na yeye alifanya vitu na kongwe. Simkuli muhali parce que Bento na yeye yenyewe alifanya bido malmal pasha kumcontacter, amulombe permission, tu afanye hicho kitu. Haikuwa bien kumbe alifanya. Mais entre nous les artistes quand même, comme ça quoi l'on va me sama, mon anange fana, anange geza kidou. C'est ça. Donc tu dis quoi on peut doit être cible qui va artiste. Tu t'es là par les radi. Non, là, tu peux tu faire un bif ya man. Tu chokozane, ba fana ba comme distraction, ba chaba ba bizarre ba bizarre, mais tu écoutes nana tu patiene ma didi. Tongue bien. Il conseille nana, conseille nana, il conseille nana qui est nani. Harmonize. Mwalimu connecté ni va Ivan. Na bisema hapa lakini ni siri ndani. Ivan. Ivan ndio mkonekte. Hiyo conseil kwa sasa ndio. Mmeona kwa internet. Bana chambana ajabu. Mimi sasa sio nakuta artiste tu mwana kipata conseil. Unakuta kwa mwingine musician za kuuliza. Sasa mwai conseil kuna nita kuku na nani? Ah, huyu msimtiwe stahili. Mtu huyu. Hata kama ni petit mwache naye kesho kesho yake atakuwa mkubwa. C'est ça? Nadhani Il faut travailler sana, il faut dominer sana, juste pénétrer à l'extérieur. Ça, Tanzania, tu es engagé sana. Nakama tu es engagé sana, visibilité dans ces diables. Alors il est invitation y a nani, y a Michel Bella, c'est qui est Qatar. Il quoi d'invitation y a ni, a ni invité pour événement. Donc nous sommes allés voyager, allés voyager, na yuwa comment d'aller pour l'événement. Soit la musique, on est concerné en gros, mais on veut faire un case. Ma média c'est une série sana tena sana kwanza ile système yenye ilikuwa inakuwa kwa internet ya ma média na malapia mbele ya mbele je vous jure devant Dieu onaya ba Tanzania wanafuatiliaga sana na huko balikuwa wanaona nikifanya kitu wanaona Facebook inachafuka, Instagram inachafuka, nikifanya kitu Facebook inachafuka, Instagram inachafuka. Mimi nilikuwa na repost walai mwijabu aliniambia ni wale inaonekana kule kwenu mko moto. Nikambie basi ni michezo. Na michezo. Unaweza hili inasaidiaga. Sasa naweza kusema hii ma nani mliona hapa ni watu wengine walikuwa hadi ni Barcelona. Sina kitu. Na tunajitahidi. Na leo tunasaidiwa. Wakati watu wanakusaidia kwa kubali Messier unafanya kitu fulani kwa kubali Messier. Unaweza kusema fulani na kubali Messier. Okay, unabali Messier kukinywa. Fanya ta geste fulani basi. Unaelewa? Ningesema nitie ma media zote hapa. Samoya ungekuwa ingine media moja yenye tungesahau, ningeonekana mnafiki. Media yote inisaidia. Kuna ta media moja yenye kusaidia. Media yote inisaidia. Noma ya. Asa hii pancarte, iko tu pancarte ya kuremixie bale batu benye, bale tia ma moja hapo. Juu ni ende na vole. Noma, nifiki Tanzania, kuwe alipa ma hotel. Noma. Pourquoi venir à l'impatia, ma argent de poche, mais tu as vide, et c'est ça. Mais Mr. Champagne, on se fait. Elle était refuse, c'est comme elle s'est fait bien. Je dis si vous nous lisez. Avec Lisa. Nawa Tichati, ni Mr. Champagne. Avant Mouroud, tu as fait un peu de temps. Et vous avez dit que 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 vous avez dit. Nazali ma émission était bonne et fatale. Parce que, qui fatigue l'émission sans vous autres, fatigue à Yavna, ni Kouklaus. Kouklaus, ni Balib,
Donc les métiers, quand ça commence à venir poker dans l'heure, naingia, on a libéré qu'à part qu'un technicien. Fatigué les vidéos tellement à poster. Là où les techniciens mais dans mon biais c'est ma Burundi. Parce qu'il est dans mon biais c'est ma Burundi. Kuwasafi, il y a un fondi chez nous un journaliste Kirundi. Alors assez mais déjà bon Kirundi, on a semé gai, on a semé gai. Quelques vidéos moi mais on a posté ça et mis à bien parler Kuwasafi comment tout le monde supporte les skiers, tout le monde supporte. Tout le monde artiste va sur le coup va fizo va sabi va Natasha va Bako Bengi va DJ Pro. Johnny a monté support, il va quand ici tout le monde supporte. Donc ça veut dire que il m'a d'avoir présenté Burundi. Ya. Salam. Ça fait. Concernant les questions à Kwanza, Isimaga n'a tout mis dans Indundi, la plateforme. Il tourne dans un concert et il est organisé. Il est organisé par les downtown. Quand il a fait l'événement, il est en train de se faire. Il est en train de se faire. Mais il est en train de se faire. Média en live, on va pratiquer dans tous les médias. Il est mis au manga, il y a ma chose. Il est blessé. Il y a un congolais qui sait tout à corriger en entre 6 fois 6. Mais, Bikaïcha, n'a pas de la route de dans les médias. Dans les médias tanzaniens, c'est une époque, n'a parce que, on a eu, comme pour artiste musicien, il faut qu'on ait qui sait obtenir des enseignements. Parce que ça, bien sûr, on a des bata, mais tout ça, au coin bas, on a un sapin de tangazaki en tout par exemple, pour sa fille, en tout cas, il naïf, naïf. Si à quoi on couvre ça, lakini lazima nijisogeze kawaida unasikia lazima nijisogeze ile kujisogeza unatengenezaga mazingira mapema kama unatenda fast unaelewa ya efesa unatenda fast sana tena Tanzania bali huwa pia kama minakuya asa niko nikutesha na makontakt zangu na journaliste fulani ndio mwana bali nipokee hivyo. Question ya pili ilikuwa juu ya Christian Bella ile chanson sio ya ni chanson Christian Bella. Christian Bella ndio alinishirikisha. Na kama alinishirikisha ni kwamba aliniambia iko nafuatilia kazi zangu sisi zinaenda. Naelewa. Ndio anajiona kama nishakuwa mkubwa zaidi. Afati yeye kama Christian Bella. Ila anipatie kolabo kufuatana na jina yeye nishakuwa nayo na gisi mimi najituma zaidi. Naelewa ya. Ndio alinishirikisha. Ndio kama kuna utofauti entre mimi kumshirikisha na yeye kunishirikisha. Ndio anaona kitu fulani mumie ndio maana alinishirikisha. Vidéo de jouer à mille et d'ajouter ta question. Et parce que quand j'ai ma franga, mais j'ajoute à partir de là où ma image de Bamata coule, mais quand il y a ma image de Bamata à partir de la Burundi, ou quand ma image de Burundi, la Tanzanie, c'est Bamata. Ok. Nasema, il est dans les collabos, il y a mis Christian Bella, ni mouibo à Christian Bella. Christian Bella, nous allons chez le Kisha, ou Fatana Nagisi, à l'on a quasi d'un mousse d'un délai pour un coup aux Haïti. Ya na plus na relation et tout qu'on a mis na Christian Bella nelewa ya na vidéo na shoot ya partir la kesho comme image na kamata na kule tu kamata ma image fulani na cause ni Christian Bella ta kamata partir les États-Unis kisha tutaziunganisha ndio clip na toka ya mesha so déjà hiyo ni bigger kidogo msikie au yeah but na ito Kelvin the heart madam msisa ile vision kwa sana. Question à Kwanza, Bureau, mais bientôt, tu as fumé la bureau. Il y a des rues à moi. La question à Billy, ni Gia, qui est ma réaction à ma fan, Fatan avait dit longueur. Dans un cas, c'est moi, si c'est quoi, si c'est pas juste musicien, dans un cas, c'est moi, trois ans, tout est une chimienne. Oui, il y a beaucoup de points. Attaquons-nous à votre tour, Hiti, moi, à Hiti, Bill.
kumbuka kama peut-être huyu mkubwa yangu aishatoa hiti 12 au hiti 50. Unaelewa? Ndio maana mimi kila siku mimi nasema mimi naona respect sana kwa artiste pekee. Na tukiendelea kuheshimiana ndio itafanya muziki iende mbali zaidi. Naweza kwa niko na fans wangu. Na huko na fans wangu, mimi tukibachanga pamoja kuna kwa kitu kimoja. Kama kuna connection, patia mwenzako connection. Patia mwenzako, konesha mwenzako njoo. Kama mie, artiste mwenko na bezuri, aseme, ni mpati ma tekniki, yote kisinifanya ma emisyo. Na hui, batababia, sinamu problem. Mekuko ba artiste mwenkine, aneza kuna connection na si konesha connection. Aneza kuna contact na msanii fulani. Na nakatala, wala msanii fulani likuya juu yake, muterrain. Na si kufikishi kwake. Wala si kupresente. Artiste umoya, mwenye. Aneza kuna, ata kuna artiste gani, ata kuna Beyonce. Na na kupresente, ata kweni peti, musani wa Burundi mwengali kina nazi, Farias. Fizo, ata kweni musani wa wote mwenye alitoka inje wa kikwatu pa mwaya. Unamunaka na kupresente, ewa, uni musani wetu. Uni musani wetu, ya tafulani, uni musani wetu. Me, atansi uko artiste bekine, akikuwa tu na mizisie mwenye na yaru, uni mizisie alitoka inje. Papa. Kwanza na kena ule mizisie sinu, msikaki, tutoka mstuwe kwa inje, tuma kwa sabati kubiyaki. Non, là, au fait, il y a une série d'aga, il y a une série d'aga qui compatient, qui compatient ma connexion, il y a quoi bien. Non, là, bon, fatalement, ma réaction à ma fan, dans un moment, on a son moment, Becky. Ma fan, mon Becky, ma fan, bien comme un cyber artiste, à tout pendant, ma vie, ma n'a pas cyber artiste, à tout pendant, mais tout qui pendant, t'as son raison, on va les aider, on va les bien. Ya, na, quoi, si je suis venu, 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 je là, on parle de la fiancée, il n'y a pas de média, c'est juste tout en fin de case. Pas moi-même. D'abord, les mois, je préparé pour voir. Est-ce que vous n'avez pas de musulman? Assalamu alaikum. Kwanza, il y a quelqu'un qui a fait ça, mais il a fait un téléphone. Haikuwa aussi facile, kufanya ma interview. Kuna yua, ya des fois, tu as te déplacer, mis au point à gare, boule, les gens te mettent en taxi. Si tu as un petit tapé, les gens te mettent en taxi, mais la salle est à Wendy. Kou, ma gare, moi, c'est un peu comme un bol, tu es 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 comme un bol, baniambia kwa safi, baniambia interview utafanya ilikuwa basi manga baniandikana tu senki ile senki mimi nikayo mangi senkele senkele nyo nikayo kumbi yo senki mangi satana nikayenda senkele kwa kwa safi ule kwa sasa huko unangana kisi mtu kwa peka nikina franga zako zile franga wazasa zinaenda mili za taxi tena nilipa 20,000 shile kwa nikuwa naishi na kwa safi kwenye hiko deja nilipa nilipa mashanga moto. Ya, ni machangamoto, mwake selefona zilindana mahi. Ilikuwa kujitina kurudia, kunyumba, nichunge paka satano yene. Afu nifanyaga, nikuwa kuna chance nifaa, defuwa emisio mwai kwa safi. Paka chumangula kala miyoko mtu majabu, nambia ni moto. Changamoto yengine zengi kasema ni kwamba, wakati wa konsere nani, ya Christian Bella, tulikuwa tuko pale, tunapreparea konsere, niliendaga mimi sasa tunaenda kule kwa evenement mbele ya Mungu. Franga zilikuwa ziko mpantalo. Niliacha kunyumba. Ya niliacha kunyumba. Tunafika, tushafika sasa kwa evenement pale, tunafika sasa. Sasa ile boti fursa ni mulipe. Nikajikuta kumbe franga niliacha kunyumba. Nikaenda kutafuta wewe kumlango na mbewa mulipe huyu hapa. Mimi franga niliacha kunyumba sikia la. Wewe kumlango wao wakasema na sasa tuigiza kitu. Wale wa boti sasa wakasema sasa hapa ni kumbamishi. Kama ni franga zangu na kita kwa ni filme boga tu mitia itangazi kenu nasema sawa kula shida mitia kita itangazi kiki juwa kwa kukua kujia itangazi kiki kwa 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 kw
Sisi tungaki tunaongea vile nani manager wa Christian Bella akafika na fika na akala hiyo ni changamoto ilikuwa changamoto ya ajabu juu nilikuwa nishapanike. Bon, question ya kufuata ilikuwa ke ilikuwa tena je? Ah, matabia kisi ni raisonné ba artiste ba kule. Ba artiste ya kule ba cool. Très cool. À quel que soit dans les succès qu'on a eu, quel que soit le génie qu'on a eu, mais il y a des chimes, surtout les chimes médias, les chimes journalistes comme ça. Il y a des artistes musiciens qui sont dans les journalistes, et on a dit, de façon à ce que nous on a senti qu'on a respect dans les médias. Il y a une chose qui est millionne. Chapitre qui est millionne pour les artistes, ni voit tout en bas, on attaque à sa connaissance. On attaque à la connaissance dans les guillemets. Si tu vois les artistes beauté, lakini beni kwa mnaiwa na buni duli, sawa. Alikiba yeye atakukua na karibu sana mwa ile vilema parce que yeye alikuwa nikala kule mbele. Bale vingine tulikuwa tunafuala huko pale karibu. Mais uko na artiste mwingine sana kupresenter, unaona duli akinipeleka na kupresenter kwa huyo. Unaona kina ule artiste kwa kisa alipokea, una senti kile anapokea. Mr. Champagne, mambo vipi uko fresh? Yepe kwanza, yepe inafanya ambaye wapiga picha wana poste kuni wanione bwana. Unaelewa eh? Yeye pia anambia piga picha, uposte, burudi wafanye nini? Banione. Ya, unaona? C'est ça. Donc les états c'est moi qui mbale ba artiste depuis que ni lono na bako na upendo entre yao. Bado ke ba artiste ya Tanzania sita badanganya hiyo mwani ni remarque bako na upendo. Hii mamnonaga wao aseme wao tu yeye mwanaweza alisema washata washata. Ni mabitu yao tu ma technique yao. Sasa ndio naona wana support ya na kwa sababu support ya na kisisteme. Unamwona huyo artist alipata show kumi mwenzake ndio alimpatia show. Huyo alipata show mwenzake ndio alimpatia show. Hapo kwa hapo. Unaona ya, ndio kitu nilijifunza sana mbali wa artist. Unajua ba artist musicien tukikutana na mu evenement kitu cha kwanza kile ba artist musicien anakuwa ni photo. Ya. Patron King si famia ni naye. Sawa na donc mimi naye tu famiani. Mais wakati tulikutana pale il a fallu pour créer connaissance. Kwa sababu mimi musicien unafanya kama ukaramsi yako tu créer connaissance. Na wakati unasema na mtu connaissance, haiko pale pale aseme yo tutafanya kalo okay. Twende pendele kusijua sasa. Ah. Unakaa kama mtu na connaissance kisha avec le temps pole pole unaenda unamtengeneza. Unaenda unamtengeneza. Sio collab mais ilikuwa tu juste tulikutana na mwe evenement alikiba. Tukapiga picha mbona niliyesee kukamata na connaissance mais anglais niangusha ya wasema alikuwa na mbe kwa nguvu kwa sababu ndio jambo sisiki mimi namwambia tu mwende mimi Mr. Champagne artiste from Burundi yeye si ni you ni ze namba kwa you no sasa atani ambi kwa anambia namba ndio anataka ambia sielewi ndio kwa telefoni wewe tia tu tira numero yake basi. C'est ça. Mais hakuna vingine aseme oh nilimwambia tuwe ku studio tu hivi hapana. Fali yeye ni fali ni mtu mwananijua kutoka hapa Burundi. Fali ni kwa Burundi baka ni present sultani kani presente na saa ni kuya Tanzania. Ni bali ni presente encore na ndio maana nataka nifanye ile video tuko live vile parce que ule problème ndani ule bodyguard wake aisha kaitikia kila mtu afanye ile video WhatsApp. Juu niko la force ile video ilifanywa. Na fali a tout préparé chanson mais il va bien au 2022 dans ma dernière monde n'est pas moi ya jabu c'est ça il est à Kenya ça il faut aller près de Kenya il fait ainsi pour moi à pas pourquoi temps à prendre photo ya à pas pourquoi temps à prendre photo tu lifika Kenya unajua tu sais tunajizagao. Una wakati watu wanakuona kwa uko Itwali na watu wanakuona kama uko mtu wa Tanger. Lazima na uchi kama wa Tanger. Wakati watu wanakuwa kurekipere tu mwende muongee business. Si wazi fika uko navo sasa uko navo. Unajua muziki mko vitu vingi sana. Me naomba akili maîtrise. Kama una akili naona maîtrise muziki unaweza kuanguka msekonde. Sasa mie vile vitu viwili nishakuwa na maîtrise na nishakuwa na akili kupitia muziki. Unaokuwa vitu vingine wa fan anaweza kukuandikia kwa kumkomesha sawa unamwonyesha kama haiko kitu. Alo na siku yake na habitude sana ya kutibizana na fan. Naweza kusema kuhusu Mama Dangot ile kufanya ile video kuongea pale juu ya maison yake. Mama Dangot ni kama mama yangu kwanza.
Chapili. Mkataba ilikuwa pale ya mie na Mama Dangot ilikuwa ni niongee yote niseme wazi. Sema. Champagne tobo ngoma tobo. Tobola. Okay, mkataba ilikuwa pale ni kwamba unajua watu ni kusupportiana. Sawa, watu ni kusupportiana na Mama Dangot ni mama ngoza biamu. Iko na mavima vitenge ya bien na il fallait kukamata ile mavitenge sawa kuifanyia publicité pour que batu ya Burundi watoka Burundi wakifika Tanzania wanunue zile mavitenge. Naelewa kama nilifanya vile nilifanya msans ya kumsupport. Walikuomba ulijombe. Eh? Walikuomba wewe ama ulijombe. Nilikuwa ndanunua manguo. Sasa ndanunua manguo afa nifanye ile video ya Shilole ilikuwa ishasambala. Ile video ilifanya kwa Shilole saa Asma kwanza niliona. Akasema eh, wewe sio ulifanya video kwa Shilole, kuna kwa Shilole. Nikasema eh, ni mie hasa baba. Njoo usifanye na hapa na kwa. Njoo usifanye na hapa baba, njoo usifanye na mie. Na hapa watu nikusa. Watu nikusupportiana. Nilifanya interview kwa Safi sio kusema nililipa. Na sio kila msanii na zambia dapa tu tuite. Mimi na tunaona kwa fanya mission, mpatie mission. Unaelewa? Nilifanya mission mara hii. Mara pili. Mwanzo kujiuliza kila mtu alijiuliza hey, tu champagne unafanya mission deux fois. Alors mtaka mwio ukweli. Mumaisha ifo kuwa na akili na kuwa mjanja. Unaweza kufanya kitu kidogo, mimi unapata vya mingi. Nilifanya interview deux fois kwa Safi. Nilipata business ya Kenya ya Wahindi juu tu Mama Dangote aliniposti. Ile ya kusema ki champagne alijibiaga bafani kama niko sio Kongole 100% nini sio na nini. Unajua mu muziki tukifuatana na tukisema tuko tunafuatana na vitu vya nationality. Tutakutaga peut-être ça moya si est beau hapa kisi tuko hapa tuko kwa nini. Unaelewa? Alors que ce qui est très important au muziki ni kufuata au muziki bafani bafurahi tucheze tufurahi tukunywe biishi hapo. Parce que on a passé moi qui est non ok ça va. Mais c'est un champagne sur Burundi 100%. Mais en tout cas Burundi, en appel à Burundi, ça m'a pas posé dire Burundi 100%. On est là. En appel à Burundi, en pushi Burundi parce que quand on est là, on a engagé à Burundi. On est là. Nando qui a mis nous ça parce que nous donnions aussi ma sur Mr Champagne et tout à ces mesdames à l'aise pour aller savoir que peut-être ça moi les Congolais ou bien Sénégalais n'a pas fini à cause de Burundi. Onelewa. Samo ya uzu kwa ya sama kwa kongole wa kishinari kwa nitukana pumbafu imu kwa we unono nani nguvu yako hote nitia Burundi. Ya uzu kajua. Onelewa. Me, unajiatandre mkila kitu, unatia tu nguvu, setu. Ukishapenda fasi, na hiyo fasi wana kupenda, wana kupokea bien, patumikie na roo moya, inatosha. Sasa, Mr. Champagne, artiste Burundi, anafanya kazi Burundi, anatangaza drapua Burundi, anapenda Burundi, na unajua ya muhimu tu. Asante sana.